Unatazama Ndizi TV. Naam, sabalheri mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye pambazuko, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa Aprili mwaka wa 2025, ambapo nakualika na natumai kuwa ubuheri wa afya na umeamka vema asubuhi ya leo. Kuna mengi ambayo yanaendelea kutokea nchini Kenya na pia yaliyojiri hapo jana, lakini ni yote tutakuwa tunakuelezea, huku tukiendelea kuelezea kuwa ni nini kitakachokuwa kikitendeka siku hii ya leo. Kwa hivyo karibu kwenye kipindi chetu asubuhi ya leo. Langu jina Jacinta Nyabeta. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook @Ndizi TV News Digital, na pia mpande wa YouTube @Ndizi TV News, pamoja na X account na Instagram @Ndizi TV News. Tovuti yetu ni www.ndizitv.co.ke. Tukianza siku ya leo, tunajua kwamba mengi yalikuwa yametendeka siku ya jana, matukio tofauti, lakini ikiwemo ziara yake Rais William Ruto akitembea kaunti za Nyandarua na kaunti za Kirinyaga siku ya jana, na tuliona kwa ni watu waliweza kumpokea vizuri maeneo tofauti, lakini pia tukaona kwamba kuna viongozi wengine ambao hawakupokelewa vizuri. Je, wewe unahisi vipi kuhusu jambo hilo? Tuelezee kwenye ujumbe katika mitandao yetu ili tuweze kuendelea kuungana pamoja asubuhi ya leo. Kabla tuanze tu asubuhi hii kupata tu himizo la siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tunamaliza wiki. Najua wengi sana wamefurahia kwamba wiki inaisha kidogo na lazima tutabasamu. Najua kwamba wengi wanatarajia labda kujiburudisha wikendi hii, na najua kwa labda wengine wana mipango mingi ya wikendi. Wikendi ina mambo mengi, kwa hivyo sijui wewe labda una plan, umeplan nini, kufanya nini hii wikendi? Yote niambie na unielezee, kwa sababu najua kwa wiki imeisha. Wiki ikiisha tunamshukuru Mungu, na pia tunamshukuru kwa kuwa tumeanza mwezi mwingine mpya na tumefika tarehe 4. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hivyo tukiingia kwenye himizo la siku hii ya leo, siku ya leo natoa himizo kwenye kitabu cha Yeremia 29, tusome 11, ambayo inasema kuwa maana nayajua mawazo ninayowazia Kunradhi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nirudie tena, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hivyo ni maneno ambayo ama ni Biblia ya Yeremia ambayo inazungumza kuhusu baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametuandalia. Yale yote ambayo ametuandalia. For I know the plans I have for you. No, najua kwamba watu wengi wameisoma labda hii verse kwa kizungu, ni Jeremiah 29:11, ambayo watu wengi wanaipenda sana kwa sababu inawapatia ule moyo wa kuendelea kujisukuma, kuendelea kufanya kazi. Kila siku ukiamka unajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko nami na atakuwa ananipatia hiki na kile ili kuweza kunisongesha mbele kimaisha na pia kuniendeleza mimi kama mtu binafsi. Kwa hivyo yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia, wewe usiende mbele yake wala nyuma yake. Fanya kile ambacho kimekupeleka, labda ni kazini, labda wewe ni mama,
chochote kile ambacho unakifanya, hata kama uko nyumbani, endelea tu kufanya kazi za nyumbani kila siku. Usiogope kuendelea kujisongesha mbele, ili uweze kuendelea kujisongesha mbele kama mtu binafsi, na Mwenyezi Mungu atakuwa anakuinua. Na wakati tu ukiendelea kusonga tu, utapata umefika kule ambako unataka kufika. Kwa hivyo usiogope na uendelee kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ndilo himizo la siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, mwezi wa Aprili. Natumai kuwa labda mmekuwa vema, na kwa sasa tutaingia tuanze kwenye yaliyojiri hapo jana. Na tunajua kwamba siku ya jana tumesema ziara ya Rais William Ruto iliendelea, na pia IEBC wakaendelea na usaili wao. Tukamwona Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper pia akazungumza, na pia tuliona mambo mengi katika chama cha ODM pia. Waliendelea ama mvutano ulifanyika kaunti ya Homa Bay, lakini hayo tu ni baadhi ya yale ambayo nitakuwa naangazia kwa yaliyojiri asubuhi ya leo. Kwa hivyo ungana nami na pia uendelee kuniambia hisia zako ni zipi kuhusu yaliyojiri hapo jana, na pia ni yapi yatakayokuwa yanatendeka siku ya leo. Nitakuwa nakuelezea hayo yote ndani ya Pambazuko. Tukianza na siku ya jana, Rais William Ruto alikutana na viongozi wanawake kutoka ama kule ikulu ya Sagana, ambapo alisisitiza kuwa serikali itakuwa inahakikisha huduma ya bima ya afya inafanya kazi na inafikia wananchi wote. Na pia Rais Ruto aliwahimiza wanawake na wananchi wote kujitokeza na kujiandikisha kwa bima ya SHA ili wafaidike na huduma ya afya kwa wote. Ile mfumo ya NHIF ya bima ya hospitali ilikuwa inafikia watu wachache. Lazima ukuwe na kazi ama uwe na uwezo. Nyinyi kina mama wangapi wenu wako na kazi ya kuajiriwa na Sasa ikisemekana, niwaulize, ikisemekana ati ili upate bima ya hospitali lazima uwe na kazi, nyinyi mtapata kweli? Ndio nikasema hii kitu tubadilishe, ili tuwe na bima ya afya ambaye itafikia kila mtu. Yule yako na kazi apate, yule pia hana kazi apate. Na tumesema kwa wale watu ambao hawana uwezo, serikali ya Kenya itawalipia. Wale wako na uwezo, kila mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Kuna mwenye atalipa 1,000, kuna mwenye atalipa 500, kuna mwenye atalipa 200, kuna mwenye atalipa 100, kulingana na uwezo ya kila mtu. Si namna hiyo jameni? Ndio mtu akienda hospitali, hata kama ni kupasuliwa ama ni hospitali aina gani, unaenda hospitali, unatibiwa, unamaliziwa, unaenda nyumbani, bima ya afya inalipa gharama ya hospitali. Na mimi naomba nyinyi kina mama, kila mmoja wenu mjiandikishe. Si ndio? Kila mmoja wenu mjiandikishe. Na usingoje kuwa mgonjwa ndio ujiandikishe, hapana. Unajiandikisha mapema. Sawa sawa? Kwanza wacha niulize, nyinyi wangapi wamejiandikisha hapa kwa maneno ya SHA? Ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, mko rada juu sana. So, ile kazi sasa tutafanya hapa katikati ni kuhakikisha ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe zake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka tufanye hii kazi kwa pamoja. Si ndio jameni? Si namna hiyo? Naam, na baada ya Rais William Ruto kuwa na kikao hicho na wanawake wa eneo hilo la Mlima Kenya, pia Rais William Ruto aliendelea na ziara yake katika Mlima Kenya, huku akizuru kaunti za Nyandarua na kaunti za Kirinyaga. Lakini wakati alizuru kaunti ya Nyandarua, aliweza kuwaahidi wakazi wa eneo hilo, ambapo alisema kuwa atakuwa anawapa shilingi bilioni 1.6 ya kuendeleza miundombinu na pia ya kuleta maendeleo katika
katika eneo hilo na masoko pamoja na barabara na umeme katika kaunti ya Nyandarua ili kuboresha hali ya maisha ya wakazi wa kaunti hiyo. Ripota wetu Nelfa Oro alituandalia taarifa hiyo. And 90 million. Nyinyi mnanielewa? Rais William Ruto amefanya ziara yake ya 3 katika kaunti ya Nyandarua ambapo aliahidi kuwekeza jumla ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya maendeleo ya umeme, masoko, miundombinu ya barabara katika kaunti hiyo. Rais alisisitiza kuwa hatua hii ni sehemu ya juhudi za serikali ya Kenya kuhakikisha maendeleo ya kuboresha hali ya maisha ya wakazi wa Nyandarua. Tayari nimetafuta pesa shilingi bilioni 1.6, 1.6 billion shillings ya watu wa Nyandarua tuwawekee stima watu 14,000 wapya. Para Tulaga ile inaenda mpaka Mutambure mpaka Mbirithe, hizo barabara zote lazima ukamilishe my friend. Nimekupatia pesa ya kutosha hizo barabara zikamilike. Nimekuja hapa kuanzisha soko ya milioni 390. Ni soko 10 mpya ambayo itasaidia wafanyabiashara na wakulima wa Nyandarua wawe na soko ya kupeleka bidhaa zao. Akizungumza katika hafla hiyo, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alikubaliana na hatua za rais. Alisisitiza kuwa hatua hii ni muhimu kwa mustakabali wa uchumi wa Nyandarua na taifa nzima. Kwa sababu sasa uchumi hata kama haujafika mahali tungetaka, kwa sababu tungetaka hata hiyo unga iteremke zaidi, hata mafuta iteremke zaidi, hata sukari iteremke zaidi, lakini mahali ilikuwa 2022 sio mahali iko kwa sasa. Na rais amesema sasa kwa sababu ya hiyo hali amepata rasilimali za kuamua yale mambo ya maendeleo. Gavana wa Nyandarua Moses Nderitu alishukuru rais kwa kutoa kipaumbele cha kipekee kwa kaunti yake, akielezea kuwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa imeleta mabadiliko makubwa kwa wakazi wa Nyandarua. Your Excellency, letu ni kukushukuru kwa sababu ya yale ambayo umetuletea. Wakati tulikupea ripoti ya university pale Wanjoi, watu walifikiria haitawezekana, na wakati ilikwama kidogo, Your Excellency, ukapiga simu PS wa Education akaharakisha, na juzi nilipokuambia ulipiga simu na tukapata gazeti notice. Asante sana. Nikiripotia runinga ya Ndizi TV, langu jina Oro Nelfa. Naam, ni ziara yake Rais William Ruto iliingia siku ya 3 hapo jana, na kidogo tukaona kuwa Wakenya walizungumza mengi, lakini pia wamekuwa wakiuliza, je, Rais William Ruto na ahadi ambazo anaendelea kuziweka ama anaendelea kuwapa, je, atakuwa anazitimiza au la? Lakini tutakuwa tunafuatilia, kwa sababu najua kwamba Wakenya wanajua kuwa Rais William Ruto amekuwa akiwapa ahadi nyingi, lakini wanasema kuwa kidogo ahadi hizi ni za kusema tu, si za kutenda. Kwa hivyo hatujui kama Rais William Ruto atakuwa anatimiza, lakini kuna yale ambayo tumekuwa tukimsikia akizungumzia sana, ikiwemo bima ya SHA, akiambia watu waendelee kujisajili katika bima hiyo ili waweze kupata afya bora. Na pia tumekuwa tukimuona akisema kuwa watu waendelee kulipa si kodi lakini kulipa ushuru, na haswa wa kuwasaidia ama kusaidia serikali kuendeleza mpango wao wa nyumba za bei nafuu ama affordable housing. Mambo haya mawili tumemsikia Rais William Ruto akiyasukuma sana, lakini zile ahadi ambazo amekuwa akiwapa Wakenya, ambayo kwanza kuna Wakenya ambao mtandaoni walikuwa wanauliza, je, Rais William Ruto aliwapa wanafunzi wale ile mashine ambayo alikuwa amesema ya chapati ama itakayokuwa inapika chapati? Je, Rais William Ruto aliwapa, ama kama hajawapa atakuwa anawapa? Ni swali ambalo Wakenya wengi wanaendelea kulijibu, lakini
kwa hisia tofauti tofauti, lakini kwa sasa Wakenya wameonyesha kuwa ni kama kidogo hawaelewi ama hawamwamini Rais William Ruto, haswa kwa zile ahadi ambazo anaendelea kutoa. Lakini hapo jana pia katika bunge la Olkalau, si bunge lakini wakati Rais William Ruto alikuwa anazungumza kule, wakazi wa eneo hilo pia walionyeshwa pia hawajafurahia wakati ambapo kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah alienda kuzungumza. Kidogo walimnyamazisha, tuseme walimpigia kelele wakimwambia kidogo hatutaki kusikia ukizungumza. Lakini Kimani Ichung'wah pia baadaye aliweza kuzungumza, akasema yeye hajali kuhusu kelele, naangalia tu maendeleo ambayo anaendelea kufanyia watu wa Mlima Kenya na watu wa bunge wake, wakazi wake. Na pia akasema kuwa ifikapo mwaka wa 2027 watakuwa wanasahihisha ama watakuwa wanafanya mtihani ambapo wanamsahihishia waseme kama aliwafanyia maendeleo au hakuwafanyia maendeleo. Kwa hivyo baadhi ya viongozi pia waliweza kuonyeshwa vumbi pale kwenye eneo la Nyandarua kwenye ziara yake Rais William Ruto hapo jana. Tutakuwa tunafuatilia kwa sababu leo Rais William Ruto atakuwa anaingia siku ya mwisho na ya ziara yake ya Mlima Kenya, ambapo anatarajia kuenda nyumbani kwake naibu wa Rais Kithure Kindiki Tharaka Nithi County, na pia atakuwa anapitia kwenye county ya Kiambu ambapo pia aliweza kupata kura nyingi wakati wa uchaguzi wa 2022. Kwa hivyo hayo yote tutakuwa tunaangazia siku ya leo kwenye Mpasho saa 7. Tutakuwa tunaona ni yapi yale ambayo Rais William Ruto atakuwa amefanya ama atakuwa amezungumza kufikia wakati huo. Tukisonga mbele kwenye siasa za vyama ambavyo vinaendelea nchini Kenya, haswa siku ya jana tulimuona Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi akizungumza, akiwaambia wakazi kuwa si wakazi lakini wanachama wa ODM, akisema kwamba kura zitakuwa zinaendelea kufanywa kwenye maeneo tofauti tofauti. Hapo jana mvutano ulionekana katika chama cha ODM kaunti ya Homa Bay, huku viongozi katika kaunti hiyo wakionya kamati ya kuratibu uchaguzi unaotarajiwa kufanywa mwezi huu. Tuone ni yapi yale walifanya huko kwenye kaunti ya Homa Bay. Arranged by the party. We channeled our list to the right channel. Surprisingly, what we are getting now is not really what we presented. Somebody who did not even attend that election day, and we are requesting ODM fraternity to reorganize in case they are calling back elections. They should call election if they have a genuine list. That list, there are men in that list, there are women in that list, there are youths in that list. So we are wondering why somebody could sit somewhere and just start provoking the name of Her Excellency the Governor without any substantive agenda and without any evidence. The committee wishes to categorically affirm that the electoral process was conducted in a transparent, free and the committee wishes to categorically affirm that the electoral process was conducted in a transparent, free and fair manner in strict adherence to the guidelines and directives provided by the ODM National Elections Committee. Naam, ni baadhi ya waliozungumza hapo jana kuhusu chama hicho cha ODM na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika. Tukisonga mbele, siku ya jana makamishna wa tume ya IEBC waliendelea kusailiwa ama kufanyiwa mahojiano na jopo la uteuzi la IEBC ambalo linaongozwa na Nelson Makanda. Wakati ambapo mchakato huu ulikuwa unaendelea, wawaniaji kadhaa walifika mbele ya jopo hilo ambapo makamishna walioteuliwa ni 100
111 ambao wote wanatarajiwa kuendeleza shughuli hiyo. Jopo hili linatarajiwa kuendeleza shughuli hiyo kwa muda wa mpaka tarehe 12 Mei, ambapo siku ya jana tuliona kuwa walitangaziwa kwa wameongezwa siku 14 ama wiki mbili za kuendeleza shughuli hiyo kwa umakini na pia kuendeleza. Siku ya jana baadhi ya waliofika mbele ya jopo hilo ni pamoja na Eliud Wanjao Ngine, Esther Nanjala, Ezekiel Kibet, Erastus Ethekon na wengine wengi. Ripota wetu Chemutai Kirui na taarifa hiyo kwa kina. Ezekiel Kibet Tonui hivi leo alifika mbele ya jopo la usaili kujaribu bahati yake. Ezekiel alilieleza jopo hilo misingi mitatu atakayoipa kipaumbele, ikiwa ni urekebishaji wa gharama wa uchaguzi nchini, kuimarisha teknolojia inayotumika katika uchaguzi na kushirikisha washikadau katika sekta hiyo ya uchaguzi miongoni mwa mengine. First, the cost of elections in this country is very high. If you look at the cost per voter, 2017, 2,500 per voter. If you look at 2022, it was 2,000. So first of all, there is need to look at the cost environment to try and bring costs down. If you compare to other countries, even the index globally is about 650. So even as you look at that, you need to optimize cost by ensuring that you streamline the logistics. I'll do that. Negotiate when you're purchasing in bulk. That's number one. Number two, I would look at technology. Technology is so key in the operations of IEBC chair. That is an area that I would want to upgrade so that you have transparency and efficiency. And the third one is stakeholder engagement. You would like to win trust because we have had deficit of trust at the IEBC. And so the first thing that you need to do is to ensure that you bring everyone in. Mwaniaji Eliud Wanjao Ngige alipofika mbele ya jopo hilo alitaja kwamba iwapo atashinda nafasi hiyo ataweka mikakati inayohakikisha kuwa amewashirikisha washikadau wa uchaguzi, hasa wapiga kura na vyama vya kisiasa, ili kuhakikisha kwamba wana ujuzi wa kutosha kuhusiana na haki zao za upigaji kura. I would ensure that we are making consultations with all stakeholders on a real-time and continuous basis. Now, stakeholders are several. We've got the politicians, we've got the political parties, but in your case you've mentioned the voter education. So what I would do, or what I would recommend, is a situation whereby we are involving all stakeholders in all of the processes that are going on in the electoral cycle, so that we are actually educating the stakeholders, no, the voters for this, for that matter, that it is wrong to preach hatred, it is good to participate in the election, that it is bad for any politician to intimidate you or to incite you to violence. So I would ensure that we are having regular stakeholder engagement through social media, through public barazas, and probably have in all the 47 counties have a public relations desk in all the 47 counties to ensure that there is a continuous engagement with the stakeholders, the voters for that matter. Nikiripotia runinga ya Ndizi TV Africa, jina langu ni Chemutai Kirui. Naam, ni baadhi ya yale ambayo walikuwa nazungumza na pia wakiwauliza maswali. Tumeona viongozi tofauti wamejitokeza katika usaili huu wa IEBC, ambapo tuliona
baadhi ya wale ambao wanafika pale haswa kwa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC, wengi wao ama wote walikuwa wanapaswa kuwa ni mawakili ama wale ambao wanaelewa sheria ya nchi ya Kenya na pia sheria ya kupiga kura. Lakini pia kwenye makamishna tumekuwa tukiona wengi ambao wamejitokeza huku wakijitetea tofauti kwa njia tofauti, wakisema kuwa wakiingia ama iwapo wapatiwe nafasi ya kuwa makamishna wa tume hiyo ya IEBC watakuwa wanafanya hili na lile. Kwa hivyo tumeona pia viongozi ambao walikuwa kwenye uaniaji wa kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC pia wakiingia kwenye huu upande mwingine wa kuandikisha kwamba ama walikuwa wameteuliwa pia katika mahojiano ama ya wateule. Baadhi ya wateule ambao walichaguliwa pia tuliwaona kwenye nafasi ya wateule wa wenyekiti wa IEBC. Kwa hivyo pia tutakuwa tunangojea kwa sababu tumeona kwamba wameongezwa ama jopo hili limeongezwa siku 14 ili kuendeleza shughuli hii, ambapo walikuwa wanasema kwamba kila siku watakuwa na hoji watu 6, lakini tumekuwa tukiona wakihoji watu 6, 5 na pia kuendeleza. Lakini muhimu ni kuwa shughuli hii bado inaendelea kwa njia mwafaka. Lakini pia tumekuwa tukiona viongozi wakijiingiza ama wakitaka kujiingiza, wakisema kuwa hatuamini yale ambayo jopo hili linafanya, wakisema kidogo ni kama Rais William Ruto ana watu wake kwenye wateule ambao wanaendelea na usaili huu ama wanaendelea kusailiwa. Lakini hayo yote ama hayo madai tuliona kuwa chama cha ODM kilikataa. Walisimama wakiongozwa na viongozi wao kiwemo Edwin Sifuna, tulimuona Junet Mohamed, tukamuona Gladys Wanga. Tuliona viongozi baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wakijitokeza wakisema ODM haina uhusiano wowote na jopo lile ambalo linaendelea. Ingawaje wale ambao wanaendelea ama aliyekuwa anaendelea akisema kuwa Bwana Kalonzo ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, yeye ndiye ana mtu wake pale kwenye wateule, lakini akasema iwapo wateuliwe basi watakuwa wanapeleka kesi hicho mahakamani. Na pia Kalonzo alikuwa amesema hivyo kwa wale ambao waliteuliwa, akiwemo Joy Mdivo ambaye alikuwa amehojiwa kwa nafasi ya mwenyekiti tume ya IEBC. Pia walikuwa wanasema kuwa amewahi kufanya kazi na ama kwa chama cha UDA ambacho ni chama cha Rais William Ruto. Akasema kuwa huyu Joy Mdivo akiingia kwenye jopo hili ama wakati alikuwa anahojiwa, hatutaki ama iwapo ateuliwe tutakuwa tunapeleka kesi mahakamani. Lakini hayo yote madai ambayo tuliona viongozi wa chama cha ODM wakiyakataa, na pia tutakuwa tunaendelea kuyafuatilia kuelezea kuwa ni yapi yatakuwa yanaendelea kutokea. Tukisonga mbele, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka jana alifanya mkutano katika soko la Uhuru kwenye kaunti ya Nairobi, na Kalonzo Musyoka alikuwa amezungumza kuwa ameamrisha wakili wake kufikisha kesi inayokumba soko hilo mahakamani kidharura. Na pia Kalonzo Musyoka akamkashifu Rais William Ruto kwa kujiita hasla na kisha kuwadhulumu wananchi. Na pia kiongozi huyu amemuomba gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kutembelea soko hilo ili aweze kujionea yaliyoko humo, na pia akaahidi kuwa aliahidi kuwa atakuwa anasimama na wananchi wakati wote ili aendelee kuwatetea. Market oye! Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu ndiye amehakikisha tumefika hapa leo ili mtuone na nyenye tuwaone. Naamini na najua kuna team chairman alikuja mpaka ofisini. Huyo ni chairman wa maana sana, mpigie makofi. Aliandamana na kamati yake wakanielezea, na naelewa hapa wakati nilikuwa vice president niliingia hapa mlikuwa umechomekewa. Kwa hiyo naelewa hii soko sana. Kwa hivyo safari hii hakuna mtu kucheza na watu ambao wanajaribu kila wawezalo angalau kuweka
kamkate, si ile chapati ya Ruto, kamkate kidogo, ili watoto wakule na wengine waende shuleni. Kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni nyinyi hamko peke yenu. Mimi niko nanyi, na mimi na vile amesema wakili, tumeamrisha wakili, hiyo case must be brought urgently kwa mahakama. Bwana Ruto hawezi kujiita hasla alafu anaumiza mahasla. Hiyo ni uongo, si uongo? Wanasema, wangapi wanasema Ruto hawezi kuwa hasla? Haelewi. Yeye angeelewa hii shida iko hapa, angekubali kweli watu waje wacheze. Na mimi namwambia Governor Sakaja vile vile haje hapa angalie kama anataka amani, sio? Kama governor anataka kuchaguliwa, hii ni kura. Hao ni watu ananyanyaza, anakubali wanyanyazwe, na yeye ni gavana wa jiji hili. Kwa hivyo mimi nitasimama kabisa, kwa sababu naelewa wengine hapa mnakesha, mnapigiana simu, mnaambiwa anakuja kubomoa midnight. Imagine wao wanalala na mabibi zao, na huku mtu hawezi kulala, anaambiwa nasikia wanakuja watu wa Kanju. Hii hatutaki Kenya ambayo inatisha watu. Hiyo sio Kenya ya kutishatisha watu. Mpaka chairman akaniambia, mmoja aliambia wao afadhali walifurahia mke wa chairman sana, because huyo mama ni mama ambaye hana bwana, yeye ni widow. Kwa hivyo wanapigia mke wa chairman, mwambie chairman tunasikia kuna bomolewa. Unaona hiyo? Sasa hiyo ni nchi gani? Watoto hawezi kulala, angalau mama akapikia waamke kesho akijua kesho kutakuwa siku salama. Kwa hivyo hatutaki kutishwa, na ndio mahakama iko hapo. Hii mengine wakisikia sauti yangu nimekuja hapa, wataanza hata kuogopa. Mimi wakija kubomoa, nitakuja tubomolewe pamoja hapa. Wakija kubomoa hapa, tutakuja tubomolewe zote hapa. Na hii kama ni hiyo, ndio wakati huo, siku hiyo utasema Ruto, wacha kujiita hasla. Wewe umekuwa mtu wa kuumiza mwananchi wa kawaida, watoto hana chakula, na ile chapati milioni 1 iko wapi kwanza? Wapi hiyo milioni chapati? Yaani unaadaa watu mchana. Kwa hivyo ndio tumekuja mjue kwamba mambo yenu haya hatuwezi kusema tupeleke kwa Ruto. Kwa hiyo Ruto ndiye anataka kubomoa. Yeye mwenyewe akisema kusibomolewe, hakutabomolewa, lakini kwa sababu hiyo lugha haijui, tunaenda kwa mahakama. Na ndio nasema mimi ni wakili, sini Akanzo Njiru, yule ni kijana hatari. And we are going to do the best we can to protect the ordinary citizens' way of life. Jamani, kila mtu ako na haki. Naam, ni baadhi ya yaliyojiri hapo jana, lakini kwa sasa tutakuwa tunaelekea kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunaendelea kueleza ni yapi yaliyojiri, ili tuendelee kukuarifu ni yapi yaliyotokea siku ya jana. Lakini kidogo tu kukuarifu, sijui kama labda kuna wale ambao wanaendelea kufuatilia mtandaoni, tufuatilie @NDZ News Digital kwenye TikTok pamoja na YouTube, utatupata @NDZ News, na pia tovuti yetu ni www.ndeztv.co.ke. Namuona pale Omondo fika Oteri Abuga Village Bomondo tuned in ya kipindi na maimam Omwega akisema watching live kutoka Thika, na pia Peter Omari good morning kutoka Suguta Nyamachi, na Legrand Baba Chantel namuona pale anasema anatutazama live, na pia Jeria namuona kutoka Manama Bahrain Kingdom.
Unatazama Ndizi TV. Umekuwa ukitafuta chuo ambacho kipo mahali tulivu, cha kisasa na kinachotoa mafunzo yatakayokuwezesha kupata kazi nyakati hizi, na kina walimu waliohitimu. Bas Camel Park Training College ndicho chuo hicho. Wana courses za diploma na certificate kama housekeeping management, tourism management, food and beverage sales management, fashion design, cosmetology, information communication technology, graphic design, film production, broadcast journalism, marketing management, business management na zingine nyingi. Pia wana short courses kama vile computer packages, front office management, digital marketing, video editing na zingine nyingi. Admission inaendelea. Mwandikie barua msimamizi mkuu wa chuo hicho pamoja na vyeti vyako vya KCSE au result slip. Pia unaweza jisajili mtandaoni kwa tovuti yetu ya www.camelparkcollege.co.ke au upige simu kwa 0755386594 au 0753915354. Tupo katika barabara ya Kisii Kilgoris. Camel Park Training College, empowering excellence, inspiring innovation. Shule ya kutoa mafunzo ya uendeshaji wa magari ya Rocky Driving School wana huduma mbalimbali za mafunzo ya uendeshaji wa magari. Unaweza jifunza class A2, B1, B automatic, B professional, C light truck, D1 ambayo ni PSV, uendeshaji wa matatu 14 sita, D2 PSV, uendeshaji wa magari ya aina ya bus, CE heavy truck, F PWD kwa watu walio na ulemavu. Pia wana short courses za PCD na B executive. Uzuri wa kujifunza kuendesha gari na Rocky Driving School ni kwamba classes zao ziko flexible kabisa na ni wakati wowote kwa siku. Wako approved na shirika la NTSA. Kuna mafunzo ya kuendesha mezani, wana basic mechanics, basic first aid na mengine mengi. Mjini Kisii wapo jumba la Market Plaza next to Uhuru Plaza. Nyakohe wako Kiuge Junction. Nyamira Rocky Driving School wako at Manga Building, Sama Petrol Station. Na Ugembo wako mita 100 kutoka barabara kuu ya Mosora. Na pia wako Kilgoris Town. Wana special offers kwa 4 school leavers. Kwa mengi zaidi mpigie simu manager wa Rocky Driving School. Good. So top up directly without measuring. Directly. So I fill the glass. Fill the glass. Okay. Add a little bit. Perfect. I feel like testing it. This is our cocktail. Which cocktail? Long Island. Oh, Long But Island. our cocktail is not done. Why? Presentation. We have to garnish our cocktail so that when a customer sees... What do you mean by garnishing? Garnishing is just making our cocktail appear attractive. Okay. Okay? Yeah. Okay, tuko na njia tofauti za kugarnish. Kugarnish ni kurembesha tu. This one, ile kurembesha. this one is a lemon wheel.
Sasa cocktail yetu iko ready, iko tayari sana kupelekewa mteja. Yeah. And No, wait. is thumb finger. Put it, the straw inside the cocktail, then you close. You have your cocktail. Wow, niche. At the end of the day, the goals are simple: safety and security. Welcome to Young Force Services K Limited, where we provide high-quality technology-based security services such as alarm systems, CCTVs, fire backups, and many more. We believe security begins with warm attitude and a productive relationship with the people. At Young Force Services K Limited, we offer biddable prices for residential properties, industrial properties, commercial properties, institutions, and hospitals. We are committed to providing reliable quality protection to a variety of industries through custom design strategies, expertly trained security guards, and excellent customer services. For more information, call 0795 518 989 or 0735 364 418 or 0781 518 989. Email youngforceserviceskltd@gmail.com or onemwell123@gmail.com or info@yfsltd.co.ke. Visit our website www.yfsltd.co.ke or visit our office in Milimani Estate next to Ogra Foundation or Azimio Business Complex opposite Palmas Hotel. Young Force Services K Limited, we believe in security with a human touch. Huduma zinazotolewa katika hospitali ndizo zitakazomfanya mgonjwa kwenda katika hospitali hiyo. Ram Hospital Kisii wana uwezo wa kutoa huduma mbalimbali zikiwemo out and inpatient, MCH clinic au maternity, consultation, pharmacy, rehabilitation, ultrasound, CT scan, x-ray, dental, optical, laboratory services, major and minor surgery, 24-hour ambulance service, occupational therapy, physiotherapy, dialysis na zingine nyingi. Unaweza kulipia matibabu kutumia bima tofauti kama vile AON, Minet, Liaison Group, AAR, Trident, Britam, Madison Insurance, APA Insurance. Matibabu kwa wagonjwa waliolazwa ama inpatient yaweza kulipiwa kupitia mfumo wa SHA. My name is Robert Ukogai, Business Administrator at Ram Hospital Kisii. I want to welcome all those people who are registered with SHA to come for inpatient treatment and also dialysis. All services are covered with SHA except outpatient services. Karibu mpate matibabu ya hali ya juu kutoka kwa madaktari na wauguzi wetu. Kwa mengi zaidi, tupigie simu kwa nambari 0705239289 au tutembelee katika mji wa Kisii karibu na Kisii Law Courts. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Unatazama Ndizi TV.
Naam, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Pambazuko. Tunavyoendelea kukuarifu ni yapi yaliyojiri hapo jana na yatakayokuwa yanajiri siku ya leo. Tukisonga mbele kwenye taarifa za kilimo na biashara, ni kuwa chuo kikuu cha walimu cha Migori kinaendeleza kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika kaunti hiyo ili kuendeleza ufugaji wa kuku katika chuo hicho na ili kuimarisha usalama wa chakula katika eneo hilo. Kulingana na Naftal Nyangeti ambaye ni mkurugenzi ama naibu mkurugenzi wa chuo hicho, ni kwamba hatua hiyo imewasaidia wengi kupata mayai kupita 1,000 kwa siku kupitia kwa ufugaji huo. Na ripota wetu Lennox Odede na taarifa hiyo. Naftali Nyangiti ambaye ni naibu mkurugenzi wa chuo cha walimu wa Migori TTC amesema kuwa hatua hiyo imechangia pakubwa katika kuongeza mapato ya chuo hicho. To increase the income streams for the college, because majorly there is one stream. The stream is fees payments, but we want to increase the streams in terms of income generation activities. And one major activity that has picked up very well is the poultry project. It started way back in 2020. We found some birds, but they were disposed. But it has taken us a long time to restart the project. Overall function is to ensure that the college is self-sustaining. We are projecting that the returns are worthy waiting for. Amepongeza serikali ya kaunti ya Migori kupitia idara ya mifugo kwa kufanikisha miradi hiyo, huku akieleza baadhi ya changamoto ambazo wanapitia. Up to now we have around 950 because there were fatalities here and there, but we are thankful to the count office in charge of livestock, and they have walked the journey with us. These birds have grown and we are happy. Two challenges. One is the space, which we have to improve, which we have had to improve. Another challenge is the fatalities that I've said. When they were being vaccinated, a number of them died. One day we lost about 50 chicks. The greatest challenge is the feeds. The feeds it's a big challenge, but we are trying to see the process of also developing our own feeds. Charles Nyanga ambaye anasimamia idara ya mifugo katika kaunti ya Migori amesema kuwa serikali ya kaunti ya Migori itaendelea kupiga jeki ukulima wa kuku na kutoa mafunzo kwa wanafunzi. This is also a model for farmers, and at the same time those institutions who want to run. Our service delivery is not only to individual farmers, also institutions, so that they are also to improve on protein source within the institution. Kwa upande wake, Martha Adula ambaye ni daktari wa mifugo amewarai vijana kujiingiza kwenye ukulima wa kuku. Future will have a lot of people venturing into chicken because it's an easy venture. It doesn't require your 24/7 attention. So most people are adopting to rearing chicken, and because of the market, there's availability of market, availability of the chicks. There will be a high number of people keeping chicken. Nikiripotia Ndizi TV Africa kutoka kaunti ya Migori. Availability of the chicks. There will be a high number of people keeping chicken. Nikiripotia Ndizi TV Africa kutoka kaunti ya Migori, mimi ni Lennox Odede. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni ripota wetu Lennox Odede na taarifa hiyo kwa kina. Tukisonga mbele kwenye taarifa ambazo tumekuwa tukiangalia hapa siku ya jana, waziri wa afya Aden Duale alikuwa mbele ya seneti ambalo aliwazungumza, ambapo alipeana onyo kwa madaktari ambao ni madaktari bandia, akisema kuwa atakuwa anawapa ama watakuwa nakabiliwa kifungo cha jela au faini kubwa mara kanuni mpya za afya
za kidijitali zinaendelea kutumika. Kwa hivyo waziri huyo Aden Duale pia alilenga ama alisema kuwa lengo lake kuu ni kudhibiti wahudumu wa afya bandia na vituo vinavyo tishia usalama wa wagonjwa. Akasema kuwa atakuwa anahakikishwa kuwa sekta ya afya inafanya kazi vema na ipasavyo, na kusema kuwa madaktari bandia pamoja na hospitali ambazo hazifanyi kazi vema zitakuwa zinapata mkono wa sheria. Na pia akisema akiwa mbele ya Seneti kuhusu sheria ambayo ilikabidhiwa Alhamisi, pia Duale alisema kuwa kanuni hizo mpya zitakuwa zinaboresha huduma hiyo ya afya. Ni baadhi tu ya yaliyojiri hapo jana, lakini nitakuwa namalizia hapo kwa yaliyojiri ili tuweze kuingia kwenye awamu ya pili ambayo ni uchambuzi wa magazeti. Naona pale Facebook Peter Omari akisema kuwa anatutazama. Christopher Atandi anasema morning kutoka Borangi with Kenyambi with my wife Lydia Kerubo na watoto wake Sheila, Muranga, Mikaye, mama Mongina na pia babake Muranga wako pamoja hadi tamati. Na pia namuona Kirandi Dennis anasema kutoka Nakuru City Salams Club niko ndani. Na pia naona watu wengi Omoigwa Abwa Kinami pia anasema following the show. Justin Ongera Justin anasema good morning kutoka Enchoro Bosamaro anasema ako tuned in. Teresa Kemunto good morning Jacinta from Karatina yuko tuned in. Jeria Kerubo namuona pia pale. Tunashukuru kwa wale ambao mnaendelea kutumia jumbe zenu. Tuendelee kutuma jumbe kwenye mtandao wetu wa Facebook @Ndizi TV News Digital ama YouTube @Ndizi TV News. Tutakuwa tunarejea kwa muda usio kwa mrefu ili tukuelezee kuwa ni yapi yaliyopatiwa kipaumbele haswa kwenye gazeti zetu 4, gazeti la The Standard, gazeti la The People's Daily, The Star na pamoja na gazeti la Taifa Leo. Yote tutakuwa tunaangazia kwa muda usio kwa mrefu, usiende mbali. Training College ni chuo cha mafunzo ya udaktari kilicho mjini Kisii. Kina courses kama vile Diploma in Nursing ambao usajili wake wa mwezi wa 3 na mwezi wa 4 unaendelea. Katika usajili wa mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kuna courses kama vile Diploma and Certificate in Clinical Nutrition and Dietetics, Diploma and Certificate in Medical Social Work, Certificate in Theatre Technology, Diploma in Community Health na Certificate in Community Health Assistant. Kuna uwezekano wa kupata mkopo wa HELP na mafunzo ya HTC NASCOP yanaendelea na usajili wake. Tupo katika hospitali ya Ram, ghorofa ya 3, karibu na mahakama ya Kisii Law Court, huku tawi lingine likiwa karibu na chuo cha KMTC na kanisa la Deliverance. Tupigie simu kwa nambari 0721332105 kwa mengi zaidi. Welcome to Ram Medical Training College. Ram Training College. We provide quality service and uphold high intellectual values. Wa wasikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, niko hapa Kisii Nyamataro Junction. Ni daktari wa mitishamba na tibu magonjwa mingi kama vile kama umefura kichwa ama miguu imefura ama inakuuma, ama kuna ule unakuta kama akikula chakula fulani unaanza kujikwa unakuna kwa mwili, hiyo ni allergy unakuwa nayo. Ama kuna ule ako na ugonjwa ile ya UTI ama kisonono ama gonorrhea, umejaribu kaenda hospitali imeshindikana, sisi kama daktari wa mitishamba tuko na dawa ya kuosha hizo uchafu zote na kutibu. Tupate kwa nambari yetu ya simu ni 075710
2581. Ya enya sembo, inienya sembo, molinya sembo, luongenya sembo, bernenonya. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Ndizi TV Afrika, usikose kuungana nami kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia mida ya saa 10:30 hadi saa 1. Waswahili husema mbio ya mgambo ikilia kuna jambo. Kwa hivyo ni muziki na kipindi ni Ngoma Kikwetu. Utapenda rafiki yangu. Katika Ngoma Kikwetu nitakuletea miziki mbalimbali, miziki kadha wa kadha. Ndio kusema kwa mfano nitakuletea ngoma kama vile Oangira Beat Ido, Molinya sembo, luongenya sembo. Alafu kisha baadaye nikuletee ile inaitwa Mugidi. Wemeze mbayole Yama undo aya metagwando. Na kuna ile ambayo inaitwa Chingero, ile ambayo zinaendwa kuendwa. Mbwato magongo totenge mbwato magongo. Ayo mbwato magongo totengo mbwato magongo. Mbali na hapo nitaruka milima na maponde nikuleta ngoma hizo live on television. Usisahau ya kwamba Ngoma Kikwetu uletwa kwako na Papa Siko the Bad Enyoni. Twende asabana nyachete, twende asabana nyachete, oyo Papa Siko. Unatazama Ndizi TV Afrika. Wewe ni fundi wa kujenga nyumba au Naam, karibu tena. Tunaendelea na kipindi chetu cha Pambazuko ndani ya Ndizi TV. Ikiwa kwa sasa tumeingia awamu ya pili ya uchambuzi wa magazeti, natumai kuwa umeweza kujua yale ambayo yalikuwa yanajiri jana na umeweza kujielezea na kujua labda yale ambayo yanaendelea nchini Kenya na pia ulimwenguni kote. Tukiingia kwenye magazeti, tutakuwa tunaangazia gazeti la The Daily Nation, The People's Daily, The Standard na pia gazeti la Taifa Leo na gazeti la The Star, ambazo zote tutakuwa tunaziangazia hapa ndani ya Pambazuko, ikiwa ni asubuhi imekatika dakika 8 baada ya saa 1. Na kama unaingia sasa hivi, endelea kuwa nasi na usiende mbali. Kwenye mitandao yetu ya kijamii tafute @Facebook @Ndizi TV News Digital na YouTube @Ndizi TV News. Tovuti yetu pia ni www.ndizitv.co.ke. Uendelee kuungana nasi. Tukianza na gazeti la The Daily Nation. Najua kwamba mimi utabasamu sana nikiangalia gazeti, kwa sababu unapata kwa waandishi wametumia misemo labda, na pia wametumia lugha fulani ambayo ina ucheshi kidogo na inazungumza mengi sana. Tukiingia gazeti la The Daily Nation, tunaanzia taarifa ya kwanza ambayo imepatiwa kipaumbele. Gazeti hilo tunaona picha zao watatu: Chief of Defense Forces General Charles Kahariri, tunamuona Inspector Generali wa afisa wa polisi Douglas Kanja, na pia tunamuona NIS National Intelligence Service Director, tunamuona pale Nurdin Haji, ambao tumeona picha zao zimewekwa pale ama zimechapishwa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Daily Nation, mwandishi akisema top security chiefs dance with politics. Ambaye anasema kuwa kidogo watu wanauliza swali, LSK demands an apology from police boss as leaders warn against alarming trend. Hii ni baada ya Charles Kahariri pamoja na Nurdin Haji wakati ambao walijitokeza wakasema kuwa wale ambao wanasema Ruto must go, wao itabidi wamechukulia sheria ama wamemtoa kama
iwapo wanataka kumtoa Rais William Ruto serikalini, wanapaswa kuifanya kulingana na sheria, wala si kuimba tu Ruto must go. Tukaona hapo mwandishi amezungumza akisema red flag. Inspector General of Police Douglas Kanja's speech in one of the President William Ruto's political rallies in the ongoing tour of Mount Kenya has triggered outrage over perceived dabbling in politics by security chiefs. Na akisema kuwa this follows last week's utterances by the Chief of Defense Forces General Charles Kahariri and National Intelligence Service boss Nordin Haji, who warned against the Ruto must go slogan and the rise of divisive politics online respectively. Kwa hivyo ni taarifa ambayo inapatikana ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti la The Daily Nation, ambalo linaangazia ushirika wa maafisa wa usalama katika siasa, wameanza kujihusisha katika siasa, na hii ni baada ya Inspector General Polisi Douglas Kanja kuhusiana na hotuba ya Rais William Ruto katika Mlima Kenya, na pia akisema kuwa kauli yake Kanja imelaaniwa na watu wengi, na pia imejenga mjadala kuhusu ushawishi na polisi kutoka na vyombo vya usalama katika siasa, ama vyombo vya usalama kujiingiza kwenye siasa nchini Kenya. Na pia shirika la wanasheria nchini Kenya ama LSK pia limetaka polisi kutoa samaha ama apologize na kuingilia siasani, huku viongozi wengine wakionya kuhusu kuongezeka kwa mgawanyiko katika siasa. Kwa hivyo ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye ukurasa wa kwanza gazeti la Daily Nation. Tukisonga mbele, gazeti hilo la The Daily Nation, tunamwona bodyguard for all seasons. Ni mmoja anayeitwa aliyekuwa amesimamia usalama wa Raila Amolo Odinga, ambaye ni George Oduor, alipoteza maisha yake Jumatano wiki hii, ambaye alizaliwa mwaka wa 1995 akiwa akifanyia kazi ama nisome tu jinsi mwandishi ameandika. 1995 is the year George Oduor moved into Raila Odinga's fold. This was after the death of Jaramogi Oginga Odinga, the father to Raila Odinga, in 1994. Kwa hivyo mwaka wa 1995 ni mwaka ambao George Oduor alianza kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, ambaye amekuwa akimchunga na pia anahakikisha kuwa Raila Odinga ana usalama wa kutosha wakati wote tangu aingie kwenye siasa mpaka sasa wakati ameaga. Na pia tunaona mwandishi anazungumza royal aid of many things that former Prime Minister Raila Odinga remembers about his departure aide George Oduor. His situational awareness emerges as the most outstanding. He could smell danger from far and promptly call for extreme caution or advise that we exit the place immediately. Mr. Odinga recalled in a moving recollection of his moment with Oduor, his long-term personal security officer who died on Wednesday. Kwa hivyo ni yule ambaye alikuwa anamchunga kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alipoteza maisha yake siku ya Jumatano wiki hii, na tulimuona Raila Amolo Odinga alihudhuria hafla ya mazishi yake, ambapo alikuwa anatoa rambirambi hizo zake na pia kuzungumzia George Oduor. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele ukurasa wa 3 wa gazeti la The Daily Nation, ambapo pia tunaona picha yake George Oduor kwa wale ambao hawajamjua. Tukisonga mbele, gazeti hilo la The Daily Nation ukurasa wa 8 ni habari nyingine ya kusikitisha kwamba mwanadada mwingine amepatwa ama ameshikwa na cocaine ama mihadarati. Mwanamke mmoja ambaye alishikwa nchini India akisafirisha cocaine ambayo with 270 million cocaine haul, ambayo a Kenyan woman has been arrested after
while allegedly trying to smuggle cocaine worth 270 million shillings ambayo ni $2.1 million into India. Indian customs official Chhatrapati Shivaji at Maharaj International Airport says they arrested Emily Kanini Rodha on Tuesday, April 1st with the drugs in her luggage. Kwa hivyo baada ya mwanadada mmoja ambaye aliyeshikwa Vietnam ambaye Wakenya kwa sasa wamemtetea sana, wakasema kuwa arudishwe nyumbani, na sasa kuna mwanadada mwingine ambaye ameshikwa na alikuwa anasafirisha dawa za kulevya. Na pia hiyo ripoti inahusu mwanamke huyo Mkenya aliyekuwa akisafirisha kilo 5 za dawa za kulevya aina ya cocaine zenye thamani ya 270 million ama 270, hizo ni milioni. Na pia ukiangalia kidogo nchi ya Kenya imekuwa na habari nyingi ama taarifa nyingi za Wakenya haswa wanadada na pia vijana kujihusisha kwenye kuuza dawa za kulevya ama kufanya biashara ambayo hairuhusiwi nchini Kenya, illegal business, na pia ile ambayo wengi wanaita wash. Kwa hivyo tumekuwa tukiona vijana, sijui shida ni ukosefu wa kazi ama kidogo wanaendelea ama wanaharakisha kupata yale mali kwa sababu ya yale ambayo wanaendelea kuona kwenye mitandao ya kijamii. Hatujui kwa sababu ni gani haswa ya mwanadada huyu kubeba dawa hizi za kulevya na kuzingisha kwenye nchi geni ama nchi ya India, ama hata kubeba tu dawa hizi za kulevya. Je, alikuwa anajua kuwa amebeba dawa hizo? Ni baadhi ya maswali ambayo Wakenya wanaendelea kujiuliza, lakini tutakuwa tunaendelea kuyaangalia ama tukiangazia. Tukisonga mbele kwenye taarifa nyingine, gazeti la The Daily Nation, tunaona National Moi Family Farm loses geothermal license. Ni familia ya aliyekuwa rais ama rais mstaafu Daniel Arap Moi. Tunaona kwamba imepoteza leseni yake ya geothermal. Tunaona mwandishi akisema an independent power producing company owned by the Mois suffers a blow after a court revoked its license to undertake exploitation at a geothermal development company project in Menengai, Nakuru County. Kwa hivyo taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele pia ukurasa wa 12 kwenye gazeti la The Daily Nation. Tukisonga mbele, inside many fights for control of City Hospital, ukurasa wa 10. On March 26th, Fred Kambuni became the second director to resign from Nairobi Hospital Board in 3 months as the facility undergoes a vicious battle for control that has triggered many court cases. Ni kuhusu kesi ambayo inaendelea ya hospitali ya Nairobi ama Nairobi Hospital ambayo imekuwa ikihusishwa na kesi tofauti haswa kwa uongozi wake. Tulimwona Rais William Ruto akizungumza na pia Kalonzo akizungumzia swala hili wakati alikuwa Kisii, si Kisii lakini kaunti ya Nyamira wiki iliyopita kwenye mazishi ama hafla ya mazishi huko Nyamira, ambapo alizungumza akisema kuwa hakuna yule ambaye atachukua hospitali hii kutoka kwa yule ambaye kwa sasa ameisimamia, na kusema kuwa kwa sasa serikali inataka kuleta siasa kwenye sekta ya afya kwa kutoa ama kutaka kuweka watu wao kwenye hospitali hiyo ya Nairobi. Kwa hivyo ni taarifa ambayo itaendelea kuangaziwa kwa undani, inajua kwa sababu wamesema hapa kesi ni nyingi ambazo ziko mahakamani ambazo zinaangazia kesi cha Nairobi Hospital ama uongozi ambao unaendelezwa kwenye hospitali hiyo ya Nairobi. Taarifa tutakuwa tunaiangazia kwa undani jinsi itakavyokuwa inatokea. Kwa habari za ulimwengu, tunaona Trump strokes global trade war with tariffs. President Donald Trump
President Donald Trump's decision to impose sweeping tariffs on U.S. allies and opposements alike sparked threats and retaliation, intensifying an international trade war that cold struck inflation and rising fears of economic recessions. Ukurasa wa 25 kuhusu Rais Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani akiangazia masuala ya tariffs ameongeza kwa hivyo yale mazao ambao labda wa Kenya wanatoa wakichukua Marekani kwa sasa yatakuwa napigwa tariffs za juu kuliko zile ambazo zilikuwa, ili tulimuona kwamba wakati Donald Trump aliingia serikalini kule Marekani alisema kuwa he is going to make America great again. Tulimuona hapo jana akisema kuwa zile products zote ambazo zinatoka China zikiingia America zitakuwa zinapigwa zama zinatozwa ushuru mkubwa. Kwa hivyo ni njia mojawapo pia ya kufanya kuwa watu wasinunue vitu kutoka China na waendelee labda kutumia vile ambavyo vinatengenezwa nyumbani kule Marekani. Kwa hivyo taarifa hiyo utaipata kwenye ukurasa wa 25 gazeti la The Daily Nation. Na pia tunaona pull out ambayo inazungumzia pale, tunaona picha ya viongozi tofauti The Voice ambayo pia utaipata pamoja na gazeti la The Daily Nation. Kwa hivyo tukisonga mbele, gazeti la pili la siku hii ya leo, gazeti la The Standard. Ukiona gazeti la The Standard tunaona mwandishi akiangazia safari yake ama ziara yake Rais William Ruto kuelekea Mlima Kenya, ambapo anasema People's Wrath. People's Wrath, tunaona Fool's Paradise ambayo mwandishi anasema President William Ruto has been pleasantly surprised by the reception that he has received in Mount Kenya that has added more stops and a few more hours to his itinerary, much to the charging of his henchmen who are having a difficult time facing home crowds. Akisema kuwa they are jeered and bored, an indication they will be living on borrowed time. Ukurasa wa 4 wenye gazeti ya the Standard newspaper. Tunaona pale picha yake Rais William Ruto akizungumzia wakazi wa Olkalau residents before ama pale Kikuyu MP Kimani Ichung'wah yesterday. Pia tunaona picha yake Kimani Ichung'wah akizungumza huku umati wa watu ukibeba mikono, na ukisikiza labda kama umeona video yoyote kule mtandaoni utaona kuwa hawa wakazi wa eneo hilo la Olkalau walikuwa wanamkataza Kimani Ichung'wah asizungumze. Kwa hivyo mwandishi anazungumza kuhusu jinsi watu walimpokea Rais William Ruto Mlima Kenya, na pia kumfanya Rais William Ruto kuendeleza safari hii na kuifanya ikuwe kwa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tumeona hapo awali iwapo Rais William Ruto hangekubaliwa ama hakukubaliwa kwenye Mlima Kenya, labda kwenye kaunti tofauti ambazo amekuwa akienda, huwa anasimama tu kwa muda kidogo alafu anatoka, labda anarudi tu. Lakini kwa sasa tumekuwa tukimuona Rais William Ruto akizungumza na watu, akicheka na pia akizindua miradi tofauti akiwa mcheshi. Hajaonekana kama mtu ambaye hajafurahia kuwa kwenye ziara hiyo. Lakini tukaona wakazi wa eneo hilo nyamazisha Kimani Ichung'wah wakati alikuwa anazungumza, na tunajua kuwa Kimani Ichung'wah anatoka huko, ni nyumbani kwao kwa sababu ni wa Mlima Kenya pia. Kwa hivyo ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye ukurasa wa kwanza kwenye gazeti hilo la The Standard. Na pia tukisonga mbele gazeti jingine kidogo tu, gazeti la The Standard, tukisonga kwenye taarifa nyingine, ni kwamba Rais pia William Ruto tunaendelea kuona kuwa kunradhi tu
kwenye national news tunaona apologize or quit, LSK tells Kanja over address. Ni taarifa ambayo pia tumeiona kwenye gazeti la The People's Daily. The Inspector General of Police Douglas Kanja thought he was doing his boss heading when he addressed a crowd in President William Ruto Nyeri tour, ambapo alisema what he forgot was he is an independent and impartial officer, and for that lawyers insist that he must apologize or step down as the police boss. Hakuwa unajua kidogo huwa tunasahau. Kwenye ukurasa wa 5 utakuwa unapata taarifa hiyo, lakini nilikuwa nasema kwamba wakati mwingine sisi kama binadamu usahau kuwa labda hatufai kuzungumza maneno fulani, na tunasema kuwa ulimi ni kiungo kikubwa cha mwili, na kwa sasa Douglas Kanja amejipata kwenye mkono wa sheria, ambapo alikuwa amesahau kuwa hafai kuwa anasema maneno ambayo yanaonyesha kuwa amegemea upande fulani wa sheria ama wa serikali labda ama kisiasa. Hafai kuzungumza aseme kuwa mimi nasimama hapa ama hamfai kufanya hivi kisiasa. Kwa hivyo alikuwa amesahau kidogo kuwa yeye ni Inspector General wa maafisa wa polisi. Kwa hivyo kwa sasa shirika la wanasheria LSK nchini Kenya linamwambia ama linamuomba Douglas Kanja kuomba msamaha, au sio atakuwa ama ajiuzulu kutoka kwenye kazi yake. Kwa hivyo hatujui labda ni nini kile Douglas Kanja atakuwa anakifanya. Je, ataomba msamaha ama atatoka labda uongozini? Tukisonga mbele, kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa 2, leaders eulogize Raila's bodyguard of decades, ambaye tumezungumzia alianza kufanya kazi na Raila Odinga mwaka wa 1995. George Odwor, who had been Raila's bodyguard, died after a short illness. Kwa hivyo George Odwor alipoteza maisha yake baada ya kuugua kidogo tu, na akapoteza maisha yake siku ya Jumatano wiki hii, na tumeona Raila pamoja na viongozi wengine wakiendelea kumlilia. Kwa hivyo tukisonga mbele, kuna gazeti ama pull out ya Pulse ambayo pia utaipata kwenye gazeti hilo la The Standard. Ni baadhi ya taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele kwenye gazeti la The Standard. Na pia huku mbele tunaona fertilizer hiccups threaten country's food security. Tumekuwa tukiona wakulima wengi wakilia, wakizungumza, wakisema kuwa hawapati ile mbolea ambayo wanapaswa kupata. Labda ni mbaya, nyingine wanasema kuwa haipo, wengine walisema kuwa mbolea nyingine iliibwa. Tumeona waziri wa kilimo ambaye ni aliyekuwa waziri wa afya kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta, ambaye ni Mutahi Kagwe, alizungumza kuhusu fertilizer ama mbolea, akisema kuwa kidogo mbolea ambayo inatumika nyingine ni mbaya. Tuliona kuwa alipeana mwongozo kwa wale ambao wanauza mbolea mbaya watupe ama waache kuuzia wakulima, na pia akasema kuwa wale ambao walikuwa wanauza mbolea hizi mbaya watakuwa wakikamatwa, lakini hatujui kama wengine wamekamatwa. Na pia wakulima wamekuwa wakipitia shida ama changamoto nyingi, haswa kwenye kupata hiyo fertilizer ama mbolea, kwa sababu tumeona tumekuwa na wakati ambapo mbolea haikuwa nzuri, ama walipata mbolea nyingine imechanganyishwa na mchanga, wengine wakapata mbolea ambayo haiwasaidii kupanda, lazima ama ni ile ya top dressing kidogo. Kwa hivyo kwa sekta ya kilimo, wakulima wamekuwa wakipitia sana shida, haswa kwenye kupata mbolea nzuri. Taarifa ambayo utaipata ukurasa wa 8 na wa 9 kwenye gazeti la The Standard. Ukurasa wa 10, Trump tariffs to erase Kenya trade gains. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tumeiangazia pia kwenye gazeti la The Daily Nation, ikiangazia masuala ya biashara ambayo Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani ameweka sheria mpya ambazo kwa sasa zitakuwa zinafanya nchi yetu ya Kenya tuwe na changamoto kiasi kwenye sekta ya biashara. Tukisonga mbele, insurance Jubilee posts super profit.
profit. Kwa hivyo ni Jubilee Insurance ambayo imepokea ama imepata profits nyingi kutoka kwa biashara yake. Taarifa ya biashara ambayo utaipata ukurasa wa 27 kwenye gazeti la The Standard newspaper. Kwa hivyo ni baadhi ya zile taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele kwenye gazeti hilo la The Standard. Tukisonga mbele, gazeti la 3 ni gazeti la The People's Daily. Na gazeti hili la The People's Daily tunaona wakizungumzia kuhusu taarifa tofauti ikiwemo the Senate. Tunaona picha yake Kimani Ichung'wah pia kuhusu Mlima Kenya, na pia tunaona bodyguard ambaye ni mlinzi wa Raila Odinga na pia LSK leaders. Lakini tutakuwa tunarejea kwa muda usio kwa mrefu ili niweze kuelezea kwa ni nini ama ni taarifa gani imepatiwa kipaumbele kwenye gazeti hilo la The People's Daily, na pia kuelezea tu kuwa ni yapi yanaendelea nchini Kenya. Endelea kuwa nasi kwenye Pambazuko. Tunaendelea na awamu ya pili ya uchambuzi wa magazeti. Langu jina Jacinta Nyabeta, nitakuwa narejea kwa muda usio kwa mrefu. Unatazama Ndizi TV Afrika. Wewe ni fundi wa kujenga nyumba au una nia ya kujenga nyumba? Basi duka la Shah Ceramics ambalo lipo mjini Kisii mkabala na jumba la Mocha Place wanauza bidhaa mbalimbali za ujenzi kama vile mapo tiles, chuma aina mbalimbali, mabati, simiti, PVC ceiling, vioo na cabinets, tangi za kuhifadhia maji, chain links, MDF boards, ceiling boards, rangi aina mbalimbali hadi zile zinachanganywa na kompyuta, bulbs, zulia aina zote, power tools, showers, pump za maji, kufuli, gypsum boards na zingine nyingi. Wapigie simu kwa nambari 0703943972. Shah Ceramics for hardware and sanitary. Ujambo mpenzi mtazamaji wa Ndizi TV, karibu kwenye kipindi Viwanjani kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni. Hapa Viwanjani nitakufahamisha yote yanayojiri kwenye ulingo wote wa spoti. Mpenzi mtazamaji, mchezo wa badminton ni baadhi ya mchezo ambayo tutaangazia kwenye kipindi Viwanjani kuanzia saa 8. Usikose kuungana nami James the Top Scorer niweze kukata kiu yako kispoti. Karibu Viwanjani. Umekuwa ukitafuta chuo ambacho kipo mahali tulivu, cha kisasa na kinachotoa mafunzo yatakayokuwezesha kupata kazi nyakati hizi, na kina walimu waliohitimu. Bas Camel Park Training College ndicho chuo hicho. Wana courses za diploma na certificate kama housekeeping management, tourism management, food and beverage sales management,
fashion design, cosmetology, information communication technology, graphic design, film production, broadcast journalism, marketing management, business management na zingine nyingi. Pia wana short courses kama vile computer packages, front office management, digital marketing, video editing na zingine nyingi. Admission inaendelea. Mwandikie barua msimamizi mkuu wa chuo hicho pamoja na vyeti vyako vya KCSE au result slip. Pia unaweza jisajili mtandaoni kwa tovuti yetu ya www.camelparkcollege.co.ke au upige simu kwa 0755386594 au 0753915354. Tupo katika barabara ya Kisii Kilgoris. Camel Park Training College, empowering excellence, inspiring innovation. Yae Nyasembo, Inie Nyasembo, Muli Nyasembo, Luonge Nyasembo, Bernenonya. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya DCTV Afrika, usikose kuungana nami kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia mida ya saa 10:30 hadi saa 1. Waswahili husema mbio ya mgambo ikilia kuna jambo. Kwa hivyo ni muziki na kipindi ni Ngoma Kikwetu. Utapenda rafiki yangu. Katika Ngoma Kikwetu nitakuletea miziki mbalimbali, miziki kadha wa kadha. Ndio kusema kwa mfano nitakuletea ngoma kama vile Oangira Beat, Ido, Muli Nyasembo, Luonge Nyasembo. Alafu kisha baadaye nikuletee ile inaitwa Mugidi. Wimeze mbayone Yama undo aya metagwando. Na kuna ile ambayo inaitwa Chingero, ile ambayo zinaendwa kuendwa. Mbwato magongo totenge mbwato magongo. Ayo mbwato magongo totengo mbwato magongo. Mbali na hapo nitaruka milima na maponde nikuleta ngoma hizo live on television. Usisahau ya kwamba Ngoma Kikwetu uletwa kwako na Papa Siko the Bad Enyoni. Twende asabana nyachete, twende asabana nyachete, oyo Papa Siko. Shule ya kutoa mafunzo ya uendeshaji wa magari ya Rocky Driving School wana huduma mbalimbali za mafunzo ya uendeshaji wa magari. Unaweza jifunza class A2, B1, B automatic, B professional, C light truck, D1 ambayo ni PSV, uendeshaji wa matatu 14 sita, D2 PSV, uendeshaji wa magari ya aina ya bus, CE heavy truck, F PWD kwa watu walio na ulemavu. Pia wana short courses za PCD na B executive. Uzuri wa kujifunza kuendesha gari na Rocky Driving School ni kwamba klase zao ziko flexible kabisa na ni wakati wowote kwa siku. Wako approved na shirika la NTSA. Kuna mafunzo ya kuendesha mezani, wana basic mechanics, basic first aid na mengine mengi. Mjini Kisii wapo jumba la Market Plaza next to Uhuru Plaza. Nyakohe wako Kiuge Junction. Nyamira Rocky Driving School wako at Manga Building Sama Petrol Station, na Ugembo wako mita 100 kutoka barabara kuu ya Mosora, na pia wako Kilgoris Town. Wana special offers kwa 44 school leavers. Kwa mengi zaidi mpigie simu manager wa Rocky Driving School. At the end of the day, the goals are simple: safety and security.
Welcome to Young Force Services K Limited, where we provide high-quality technology-based security services such as alarm systems, CCTVs, fire backups, and many more. We believe security begins with warm attitude and a productive relationship with the people. At Young Force Services K Limited, we offer biddable prices for residential properties, industrial properties, commercial properties, institutions, and hospitals. We are committed to providing reliable quality protection to a variety of industries through custom design strategies, expertly trained security guards, and excellent customer services. For more information, call 0795-518-989 or 0735-364-418 or 0781-518-989. Email youngforceservicesltd@gmail.com or onemwell123@gmail.com or info@yfsltd.co.ke. Visit our website www.yfsltd.co.ke or visit our office in Milimani Estate next to Ogra Foundation or Azimio Business Complex opposite Palmas Hotel. Young Force Services K Limited, we believe in security with a human touch. Unatazama Ndizi TV. Huduma zinazotolewa katika hospitali ndizo zitakazomfanya mgonjwa kwenda katika hospitali hiyo. Ram Hospital Kisii wana uwezo wa kutoa huduma mbalimbali zikiwemo out and inpatient, MCH clinic au maternity, consultation, pharmacy, rehabilitation, ultrasound, CT scan, x-ray, dental, optical, laboratory services, major and minor surgery, 24-hour ambulance service, occupational therapy, physiotherapy, dialysis na zingine nyingi. Unaweza kulipia matibabu kutumia bima tofauti kama vile AON, Minet, Liaison Group, AAR, Trident, Britam, Madison Insurance, APA Insurance. Matibabu kwa wagonjwa waliolazwa ama inpatient yaweza kulipiwa kupitia mfumo wa SHA. My name is Robert Ukogai, Business Administrator, Ram Hospital Kisii. I want to welcome all those people who are registered with SHA to come for inpatient treatment and also dialysis. All services are covered with SHA except outpatient services. Karibu mpate matibabu ya hali ya juu kutoka kwa madaktari na wauguzi wetu. Kwa mengi zaidi, tupigie simu kwa nambari 0705239289 au tutembelee katika mji wa Kisii karibu na Kisii Law Courts. Ram Hospital Kisii, health first and health always.
Unatazama Ndizi TV Afrika. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Pambazuko tunapoendelea siku ya Ijumaa. Natumai kuwa ubuheri wa afya. Kama unaingia sasa hivi kwenye kipindi chetu, karibu, na pia tuendelee kuangazia masuala tofauti ambapo tunaendelea kuchambua gazeti zetu tofauti ambazo zimepatiwa kipaumbele nchini Kenya ama ambazo zinanunuliwa kwa wingi. Kwa hivyo tuelezee kwamba unatazama ukiwa upande gani kwenye ujumbe wa Facebook @Ndizi TV News Digital, na pia YouTube utatupata @Ndizi TV News. Namuona pale Felix Bosire Onyego ambaye ni baba yangu. Namuona pale akinitazama na amesema good morning, watching you live from Kemera. Asante sana dad, nakupenda sana na endelea kutazama Ndizi TV, kipindi ni Pambazuko. Na pia tunamuona Clau Nyakeza anasema tuned in as usual, tunakupenda sana, tunawapenda sana wale wote ambao mnaendelea kutuandikia jumbe, endelea kutuelezea mnatazama mkiwa pande gani. Na pia kwenye magazeti unahisi nini ama unaona taarifa gani ambayo inafaa kupatia kipaumbele kwenye magazeti asubuhi hii ya leo ya tarehe 4 mwezi wa Aprili mwaka wa 2025. Tulikuwa tuingie kwenye gazeti la The People's Daily, lakini kabla tuingie gazeti hilo la The People's Daily, kuna taarifa ambayo kidogo ya kusikitisha ambayo nimeipata mtandaoni ambayo tulikuwa tuangazie kidogo hapa kwenye Pambazuko, ambayo ni taarifa yake msichana mmoja kwa jina Sylvia Kemunto ambaye alipoteza maisha yake siku ya Jumatano, ambapo alipatikana kwenye tanki ya maji shuleni mwao Multimedia University. Amekuwa akipotea kwa muda wa siku 3, na tunaona Sylvia Kemunto alipatikana kwenye rooftop ama gorofa huko juu, kwenye juu ya nyumba ya hostel ambazo wanalala kwenye chuo hicho kikuu cha Multimedia. Na pia Kemunto alikuwa anafanya ama alikuwa anasomea mass communication ambayo ni uandishi wa habari na computer science. Kwa hivyo alipotea siku ya Jumapili mwezi Machi tarehe 30 mwaka huu, na akapatikana siku ya Jumatano usiku ambayo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa Aprili. Kwa hivyo Sylvia Kwamboka ama Kemunto, kunradhi, Sylvia Kemunto alipoteza uhai wake, na inasemekana kuwa ni mmoja wa wavulana ambaye mvulana mmoja ambaye walikuwa wanasoma pamoja kwenye chuo hicho kikuu ambaye alifanya kitendo hicho, lakini ni madai tu, bado hayajakamilishwa. Mamake Triza Kemunto ambaye anaishi Kawangware alimtumia pesa kutumia simu ya pasta wa nyumbani, na akasema kuwa akajaribu kumuuliza kama amepata pesa hizo, akamwambia akapata kuwa simu akimpigia msichana wake simu ama mtoto wake hakuwa anachukua simu hizo. Kwa hivyo pia mamake yeye ndiye alifika shuleni kule Multimedia na akapata kuwa mtoto wake hapatikani, alikuwa amekosekana, hayuko shuleni. Kwa hivyo shule ikaanza kumtafuta msichana huyo Sylvia Kemunto, na baadaye wakakuja kusema kuwa alisema kuwa alikuwa ametoka, ama nikisoma kwa lugha ya Kimombo, ambaye ni taarifa imepatiwa na Kwamboka ambaye ni rafiki yake Triza Kwamboka who lives in Kawangware. Pia akasema kuwa mamake anasema kuwa she told me about a young man who was making advances at her. She said she did not like him and I told her to stand firm. Huyu ni mamake akimwambia kuwa kama haumpendi kijana huyu. Kwa hivyo inamaanisha kuwa Sylvia alikuwa amemwambia mamake kuwa kuna huyu kijana ambaye anasema ananitaka ama ananipenda na mimi simpendi na simtaki. Mamake akamwambia haya basi, kama haumpendi usimpatie nafasi. Kwa hivyo Sylvia akapotea, ama hiyo siku ambayo Sylvia alipotea anasema kuwa alikuwa ameenda, Kemunto alikuwa ameenda kanisani, akamwacha
humo shuleni, na inaonyesha kuwa kijana huyo Philip Eric Mutinda ambaye pia ni kijana wa mwaka wa kwanza ambaye anafanya electrical engineering alifika alienda kumtembelea mahali ambapo Sylvia naishi mchana around saa 7 hivi, ambaye inasema kuwa Mutinda ambaye ni huyo kijana alienda kumtafuta Kemunto kwenye hostel. Inasemekana ama eyewitnesses washahidi wanasema kuwa alionekana akitoka akisumbuka sana kubeba suitcase ama begi ambayo watu hutumia kubeba nguo, ile begi kubwa suitcase ambaye ilikuwa ni ya Kemunto. So akabeba hiyo suitcase mpaka 3rd floor ya mahali ambako anaishi, ambayo ni block E na Esther anaishi block D. Kwa hivyo ni taarifa ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na watu wamekuwa wakimtafuta Sylvia, na kwa sasa amepatikana kama ameaga na akapatikana kwenye tanki ya maji ambayo iko kwenye hostel ya Multimedia University. Kwa hivyo pia shule imezungumza ikisema kuwa wanadhani kuwa ni mvulana huyo alifanya kitendo hicho, lakini wanaendelea bado kufanya uteuzi na pia uchunguzi kujua kuwa ni kweli huu kijana ndiye alimuua Sylvia ambaye ni msichana wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Multimedia University. Kwa hivyo ni taarifa ya kusikitisha na sio vizuri. Ni vizuri kujichunga kama wasichana, na pia ukiwa kule shuleni labda umekataliwa wewe kijana, kwa sababu tunajua kwamba wengine huenda labda wanamtaka msichana fulani ama wanamtongoza, lakini wanasahau kwamba ni msichana huyu akubali ama akatai. Wengine wanaenda labda wakifikiria kwamba ni msichana huyu labda atakubali ama akubali. Ukienda huko ama ukienda kumzungumzia msichana, haujui kile ambacho anatafuta yeye kwa mwanaume. Kwa hivyo labda wewe hauna kile ambacho anatafuta, na sio ni kwa ubaya ama kwa fikra mbaya. Hapana, ni preference tu ambayo watu kuwa nayo, na kwa sasa tumekuwa tukiona visa vingi ambavyo vina uhusiano ama vinatokea hivi tu kwa sababu tumekuwa tukiona vijana wakipotea, wasichana pia labda wanauana kwa sababu ya mapenzi. Kwa hivyo kwa sasa mahali tumefikia, si kama wa Kenya, tunapaswa tujichunge kama vijana na pia kuendelea kujisongesha mbele. Tukirudi kwenye magazeti, gazeti la The People's Daily, nilikuwa nimewambia kidogo baadhi ya taarifa ambazo zilipeana ama ambazo zilipatiwa kipaumbele. Ruto allies board ambayo ni tough ride. President's lieutenants face rough time addressing supporters, exposing smearing hostility after Gachagua removal. Kwa hivyo ni taarifa ambayo inaangazia viongozi ambao wameungana ama wamo serikalini, akiwemo Kimani Ichung'wah, ambao walipigiwa kelele na watu ama wakazi wa eneo la Nyandarua hapo jana, ambao walisema kwamba hawataki kumsikiza kwa sababu ya kwa sababu Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais kutolewa ofisini. Now, Mr. President, I am not someone who can easily be threatened, as we said here in Olkalau and the whole of Nyandarua. No one should be scared, and I cannot be scared easily. Kwa hivyo ni matamshi yake Kimani Ichung'wah, ambaye ni kiongozi wa wengi bungeni ama bunge kuu la Kenya, na tumeona kidogo Kimani Ichung'wah anasema pale yeye haogopi mtu yeyote. Kwa hivyo wale ambao wanapiga kelele ni sawa tu wapige kelele, lakini yeye haogopi mtu yeyote. Ukurasa wa 4 kwenye gazeti la The People's Daily. Na pia tunaona viongozi wengine ambao pia wamewekwa ama picha zao zimechapishwa kwenye gazeti hilo la The People's Daily. Viongozi hao ambao wamepatiwa kipaumbele hapo, tunawaona tunamuona kiongozi Kimani Ichung'wah, pia tunamuona
Okay, kuna viongozi ambao majina yao yaonekani vizuri, lakini baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya ambao pia walizungumza hapo jana kwenye hafla hiyo ya ziara ya Rais William Ruto. Ukurasa wa pili, LSK leads calls for IG removal for addressing political rally. Kwa hivyo pia ni taarifa yake Douglas Kanja ambaye ni Inspector General wa maafisa wa polisi nchini Kenya. Tunaona picha yake huko akizungumza, huku naibu wa Rais Kithure Kindiki akiwa nyuma yake, na ni wanasheria kwa sasa wanasema tunataka kiongozi huyo hatoke ofisini kwa sababu hafai kuzungumza kwenye siasa, ama wakati hafai kuzungumzia siasa nchini Kenya, na kwa sasa wanamtaka yeye aombe msamaha ama ajiuzulu kutoka ofisini. Kwa hivyo pia ni taarifa ambayo kwa sasa najua watu wengi watakuwa naiangazia sana kwenye mitandao. Najua kwa watu watakuwa naiangazia ama wanaizungumzia haswa kwenye mtandao wa X, lakini hayo yote tutakuwa tunafuatilia, na kwenye Mpasho saa 7 tutakuwa tunakwambia ni yapi yale yatakuwa yamezungumzwa kufikia wakati ule. Taarifa ambayo utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti la The People's Daily. Ukurasa wa 9. Ukurasa wa 9 tunaona transition kwenye ukurasa huo, from an elite bodyguard to a trusted Odinga's aide. Kwa hivyo ni kuanzia kuwa mlinzi wake Raila Odinga kufikia kuwa mwandani wake kabisa. Kiongozi huyo wa ODM, wanamzungumzia George ambaye amepoteza maisha yake. George Odwor ambaye ni mlinzi ama alikuwa mlinzi wake Raila Odinga, alipoteza uhai wake siku ya Jumatano wiki hii. Tukisonga mbele kwenye gazeti la The People's Daily, tunaona Senate National Assembly set to fight over 465 billion. Ni taarifa ya kuhusu Senate ambayo kidogo ni kama wanapoteza pesa. Najua tumekuwa tukiona nchini Kenya kuwa viongozi wa seneti labda ama wabunge wanapitisha miswada ambayo inataka kutoa pesa, ambayo inatoa pesa kutoka kwa serikali labda ikielekea kwenye county ama kwenye bunge ama kwenye bunge tofauti haswa ama wadi tofauti. Lakini kwa sasa tunaona kuwa seneti linapigana over 465 billion shillings. Lakini sasa pesa hizi labda zikiachiliwa ama wakipewa pesa hizi, je, watazitumia kwa kusaidia Mkenya wa kawaida, kumpa maendeleo? Hatujui, kwa sababu tumekuwa tukiona hapo awali, kutoka nyuma, visa vya hapo awali, viongozi tofauti unapata kuwa wanatumia mali ya umma vibaya ama wanatumia pesa za umma kwa njia ambayo sio nzuri. Kwa hivyo tumekuwa tukiona viongozi wakizungumzia haswa kuhusu pesa, na katika habari hii tunaona kuwa inaangazia vita vya kisiasa ambavyo vinaendelea kwenye bunge la seneti na bunge la kitaifa kuhusu mgawano wa shilingi bilioni 465 huku kutoka kwenye hazina ya serikali, na pia hao viongozi wanaonekana kuwa wanashindana ili kupata sehemu kubwa ya fedha hiyo na matumizi ya maendeleo ya miradi ya kitaifa. Kwa hivyo ni picha ambayo tunaziona pale, ni picha ya seneti ambayo utakuwa unaiangazia ama unaiona kwenye ukurasa huo wa kwanza ambayo imechapishwa. Tunaona maseneta kule kwenye bunge hiyo ya seneti. Kwa hivyo ni baadhi ya taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele kwenye gazeti hilo la The People's Daily. Tumebakia na gazeti la Taifa Leo na pia gazeti la The Star ambazo tutakuwa tunaendelea kuangazia, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunaelekea kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunapitia pia jumbe zenu, wale ambao wanaendelea kujumuika nasi. Naona Clown Nyekuz, Frederick pamoja na Duncan, lakini nitakuwa nasoma jumbe zenu baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kubaki ndani ya Pambazuko la Ndizi TV, nami Jacinta Nyabeta. Tarejea kwa muda usiokuwa mrefu.
Unatazama Ndizi TV. Umekuwa ukitafuta chuo ambacho kipo mahali tulivu, cha kisasa na kinachotoa mafunzo yatakayokuwezesha kupata kazi nyakati hizi, na kina walimu waliohitimu. BAS Camel Park Training College ndicho chuo hicho. Wana courses za diploma na certificate kama housekeeping management, tourism management, food and beverage sales management, fashion design, cosmetology, information communication technology, graphic design, film production, broadcast journalism, marketing management, business management na zingine nyingi. Pia wana short courses kama vile computer packages, front office management, digital marketing, video editing na zingine nyingi. Admission inaendelea. Mwandikie barua msimamizi mkuu wa chuo hicho pamoja na vyeti vyako vya KCSE au result slip. Pia unaweza jisajili mtandaoni kwa tovuti yetu ya www.camelparkcollege.co.ke au upige simu kwa 0755386594 au 0753915354. Tupo katika barabara ya Kisii Kilgoris. Camel Park Training College, empowering excellence, inspiring innovation. Ya Nyasembo, Inie Nyasembo, Muli Nyasembo, Luonge Nyasembo, Bernenonya. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Ndizi TV Afrika, usikose kuungana nami kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia mida ya saa 10:30 hadi saa 1. Waswahili husema mbio ya mgambo ikilia kuna jambo. Kwa hivyo ni muziki na kipindi ni Ngoma Kikwetu. Utapenda rafiki yangu. Katika Ngoma Kikwetu nitakuletea miziki mbalimbali, miziki kadha wa kadha. Ndio kusema kwa mfano nitakuletea ngoma kama vile Oangira Beat, Ido, Muli Nyasembo, Luonge Nyasembo. Alafu kisha baadaye nikuletee ile inaitwa Mugidi. Wimeze mbayo ya maundo aya metagwando. Na kuna ile ambayo inaitwa Chingero, ile ambayo zinaendwa kuendwa. Bwato mogongo totenge bwato mogongo. Ayo bwato mogongo totengo bwato mogongo. Mbali na hapo nitaruka milima na maponde ni kuleta ngoma hizo live on television. Usisahau ya kwamba Ngoma Kikwetu uletwa kwako na Papa Siko the Bad Enyoni. Twende asabana nyachete, twende asabana nyachete, oyo Papa Siko. Training College ni chuo cha mafunzo ya udaktari kilicho mjini Kisii. Kina courses kama vile
Diploma in Nursing ambao usajili wake wa mwezi wa 3 na mwezi wa 4 unaendelea. Katika usajili wa mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kuna courses kama vile Diploma and Certificate in Clinical Nutrition and Dietetics, Diploma and Certificate in Medical Social Work, Certificate in Theatre Technology, Diploma in Community Health na Certificate in Community Health Assistant. Kuna uwezekano wa kupata mkopo wa HELP na mafunzo ya HTC NASCOP yanaendelea na usajili wake. Tupo katika hospitali ya Ram, ghorofa ya 3, karibu na mahakama ya Kisii Law Court, huku tawi lingine likiwa karibu na chuo cha KMTC na kanisa la Deliverance. Tupigie simu kwa nambari 0721332105 kwa mengi zaidi. Welcome to Ram Medical Training College. Ram Training College. We provide quality service and uphold high intellectual values. Ujambo mpenzi mtazamaji wa Ndizi TV, karibu kwenye kipindi Viwanjani kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni. Hapa Viwanjani nitakufahamisha yote yanayojiri kwenye ulingo wote wa spoti. Mpenzi mtazamaji, mchezo wa badminton ni baadhi ya mchezo ambayo tutaangazia kwenye kipindi Viwanjani kuanzia saa 8. Usikose kuungana nami James the Top Scorer niweze kukata kiu yako kispoti. Karibu Viwanjani. Shule ya kutoa mafunzo ya uendeshaji wa magari ya Rocky Driving School wana huduma mbalimbali za mafunzo ya uendeshaji wa magari. Unaweza jifunza class A2, B1, B automatic, B professional, C light truck, D1 ambayo ni PSV, uendeshaji wa matatu 14 sita, D2 PSV, uendeshaji wa magari ya aina ya bus, CE heavy truck, F PWD kwa watu walio na ulemavu. Pia wana short courses za PCD na B executive. Uzuri wa kujifunza kuendesha gari na Rocky Driving School ni kwamba classes zao ziko flexible kabisa na ni wakati wowote kwa siku. Wako approved na shirika la NTSA. Kuna mafunzo ya kuendesha mezani, wana basic mechanics, basic first aid na mengine mengi. Mjini Kisii wapo jumba la Market Plaza next to Uhuru Plaza. Nyakoe wako Kiuge Junction. Nyamira Rocky Driving School wako at Manga Building Sama Petrol Station, na Ugembo wako mita 100 kutoka barabara kuu ya Mosora, na pia wako Kilgoris Town. Wana special offers kwa 4 school leavers. Kwa mengi zaidi mpigie simu manager wa Rocky Driving School. At the end of the day, the goals are simple: safety and security. Welcome to Young Force Services K Limited, where we provide high-quality technology-based security services such as alarm systems, CCTVs, fire backups, and many more. We believe security begins with warm attitude and a productive relationship with the people. At Young Force Services K Limited, we offer biddable prices for residential properties, industrial properties, commercial properties,
institutions, and hospitals. We are committed to providing reliable quality protection to a variety of industries through custom design strategies, expertly trained security guards, and excellent customer services. For more information, call 0795 518 989 or 0735 364 418 or 0781 518 989. Email youngforceservicesltd@gmail.com or onemwell123@gmail.com or info@yfsltd.co.ke. Visit our website www.yfsltd.co.ke or visit our office in Milimani Estate next to Ogra Foundation or Azimil Business Complex opposite Palmas Hotel. Young Force Services K Limited, we believe in security with a human touch. Good. So you top up directly without Measuring. directly. So I fill the glass. Fill the glass. Okay. Add a little bit. Perfect. I feel like testing it. This is our cocktail. Which cocktail? Long Island. Oh, Long But our Island. cocktail is not done. Why? Presentation. We have to garnish our cocktail so that when a customer sees... What do you mean by garnishing? Garnishing is just making our cocktail appear attractive. Okay? Okay. Yeah. Okay, tuko na njia tofauti za kugarnish. Kugarnish ni kurembesha tu. This one, Ile kurembesha. this one is a lemon wheel. Sasa cocktail yetu iko ready, iko tayari sana kupelekewa mteja. Yeah. And No, wait. is thumb finger. Put it, the straw inside the cocktail, then you close. Wow, your cocktail. Wow, niche. Unatazama Ndizi TV. Huduma zinazotolewa katika hospitali.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Ndizi TV, tukiendelea na kipindi chetu cha Pambazuko awamu ya pili na ya mwisho kwenye kipindi chetu cha asubuhi hii ya leo, ambapo tulikuwa tunaangazia magazeti ama yaliomo magazetini. Tumeangazia masuala tofauti ambayo yamepatiwa kipaumbele, ikiwemo ziara yake Rais William Ruto na pia tariffs ambazo rais wa Marekani Donald Trump ameziweka kama ushuru ambayo tutakuwa tunalipa kama nchi ya Kenya iwapo tunataka kuchukua biashara yetu ama biashara zetu tofauti Marekani. Tutakuwa tunatozwa ushuru wa juu. Kwa hivyo ni baadhi ya taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele. Gazeti la The Star, tulikuwa tunaingia gazeti la The Star ambalo taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye ukurasa wa 12 ni taarifa ya Trump ambayo ni rais wa Marekani, ambaye inasema Trump slaps our coffee, tea, clothes with tariffs. Kwa hivyo ni yale ambayo rais wa Marekani ameweka, ama ile mikakati ambayo aliweka, ambayo kwa sasa inamaanisha kuwa ushuru kwa zile vitu ama kwa vile vitu ambavyo tutakuwa tunapatia ama tunauza kwenda Marekani vitakuwa vinatozwa ushuru ya juu iwapo kama unataka kufanya biashara labda kwenda Marekani. Kwa hivyo utakuwa unatoa ushuru ya juu ili kuweza kufanya biashara hiyo. Kwa hivyo ukurasa wa 12, hiyo ndio taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye gazeti, ambayo tunaona taarifa ama picha yake ambayo imechapishwa kule, picha yake Donald Trump. How the world reacted, jinsi ulimwengu mzima ulipokea taarifa hizi zake Donald Trump. Tunaona Foreign Affairs Principal Secretary Mark Singoei downplayed the legal ama the longest of the new law ambayo anasema kwamba Kenya faced, anasema saying Kenya faced one of the newest rates ama highest rate, lowest rates, and is now going alongside to the UK and Morocco, Uganda, Tanzania and Ethiopia. Kwa hivyo maandishi yaonekane vizuri, lakini ni baadhi tu. Mwandishi ameangazia kuhusu baadhi ya jinsi nchi tofauti zilipokea taarifa hii ya Marekani kupandisha ushuru iwapo kama wanataka kufanya biashara haswa ya matunda, ya majani chai, ya coffee na pia ya nguo. Kwa hivyo si hizi vitu peke yake, bali kuna vitu vingine ambavyo pia vitatozwa ushuru mkubwa. Kwa hivyo tukisonga mbele kwenye gazeti hilo la The Star, inside Ruto's big fight back against ex DP Gachagua, pia ni taarifa ya kisiasa ambayo inaangazia uhusiano wao Rais William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, taarifa ambayo utaipata ukurasa wa 5 kwenye gazeti la The Star. Na pia Body by Design owners to spend 2 weeks in prison. Ni taarifa nyingine ukurasa wa 3, ambaye Body by Design tumekuwa tukiangazia sana wiki hii. Nimekuwa nikielezea ama imekuwa ikionekana sana kwenye magazeti, ambayo ni kampuni ambayo ilikuwa inafanya upasuaji wa mwili, ambayo kwa sasa wanaendelea kupokea ama walikuwa na kesi mahakamani, ambao kwa sasa tunaona Body by Design owners to spend 2 weeks in prison. Kwa hivyo waliweza kwa ndani ama kutiwa jela, watakuwa jela kwa wiki 2. Baada ya hapo watakuwa kesi chao kitakuwa kinasikizwa mbele ya mahakama, na tutakuwa tunajua kuwa mahakama itakuwa imeamua nini. Hii ni baada ya mmoja wa wagonjwa ama clients wao kupoteza maisha kwa sababu ya kutofanyiwa upasuaji vizuri. Ni taarifa tutakuwa tunaendelea kuifuatilia kwa umakini. Ukurasa wa 2 na wa 3 kwenye masuala ya kisiasa, tunaona Will Maraga Matiang'i split vote help Ruto 2027 election bill. Kwa hivyo ni kuhusu siasa
ya viongozi wawili kutoka kaunti ya Kisii ama kaunti za Kisii na Nyamira, wote wanatoka Nyamira, Maraga pamoja na Matiang'i. Je, kura zao zikigawanishwa zitasaidia Rais Ruto ifikapo mwaka wa 2027 haswa kwenye uchaguzi ule? Ni taarifa pia ya kisiasa mwandishi anazungumzia ndani kwenye gazeti la The Star. Na pia kwenye habari zingine, LSK scolds police IG Kanja for addressing Ruto rally in Kieni. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tumeizungumzia sana asubuhi ya leo. Bado ni wanasheria wanamwambia kamanda ama inspector generali wa polisi ama wa maafisa wa polisi Douglas Kanja, wakimwambia anapaswa kuzungumza ama hakuwa anapaswa kuzungumza mbele ya kamati akiwa kwenye ziara ya Rais William Ruto kule Kieni, na sahi wanataka yeye aweze kuomba msamaha kwa sababu ya kuzungumzia siasa, na yeye anapaswa kufanya kazi kibinafsi, ama yeye anapaswa kuwa na ile independence na hafai kuonyesha any biasness ama kuegemea kwenye upande wowote haswa kwenye siasa. Kwa hivyo ni taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele haswa kwenye gazeti la The Star. Tukisoma mbele, gazeti la Taifa Leo. Gazeti la Taifa Leo tunaona mwandishi amezungumza, ametumia lugha nzuri hapo. Wiki chache baada ya kuvunja ANC, washirika wa Mudavadi wafufua chama kinachoaminika kuwa na baraka zake. Kwa hivyo ni kuhusu siasa pia na vyama vyetu vya kisiasa. Tunaona picha yake mkuu wa baraza ama wa mawaziri Musalia Mudavadi. Tunaona picha yake huko akizungumza. Ujanja wa Musalia. Ni mwandishi ameuliza ni ujanja wa Musalia. Amesema kuwa kumezwa kwa chama cha Amani Congress ama Amani National Congress ANC, chama chake mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, na chama cha United Democratic Alliance ambacho ni UDA chake Rais William Ruto kumeibua wasiwasi wa kisiasa, huku baadhi ya wanachama wa zamani wa ANC wakihamia chama kipya. Kwa hivyo ni hisia tofauti zitakuwa zinaibuliwa kutoka kwa chama ama kutoka kwa vyama na mabadiliko ambayo yanaendelea kwenye vyama tofauti nchini Kenya, vyama vya kupiga kura. Kwa hivyo ni habari utaipata kwenye ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili pia tukibaki kule kwenye vidokezo, Ichung'wah azomewa mbele ya rais. Pia ni taarifa ambayo inaangazia kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, mbunge na wenzake wazomewa na raia wenye hasira, kiongozi wa taifa akitazama. Kwa hivyo ni yale ambayo yalitokea hapo jana kwenye ziara yake Rais William Ruto wakielekea Mlima Kenya. Watu 3 wafariki oksijeni ikikatika. Ni habari ya kusikitisha hiyo. Watu 3 waliolazwa hospitalini Mombasa wafariki baada ya hitilafu ya oksijeni. Kwa hivyo tumeona kiongozi ama waziri wa afya Aden Duale akizungumza akisema kuwa hapo jana alizungumza akisema kuwa atakuwa anafanya sekta ya afya kuwa na bunifu zaidi na pia kuwa inafanya kazi yake vizuri na kwa njia ipasavyo. Kwa hivyo masuala kama haya ni masuala ambayo labda unajiuliza maswali kama vile daktari walikuwa wapi haya yakifanyika? Labda yule ambaye ama yule nesi ambaye alikuwa anahakikisha kuwa hii oksijeni inatoka vizuri ama mgonjwa anaichukua vizuri, alikuwa wapi wakati labda tukio hili lilikuwa linafanyika? Kwa sababu ni watu 3 walifariki kwa sababu ya kukosa oksijeni na ni kwa sababu ilikatika. Kwa hivyo labda ilikatika kwa muda mrefu, wakati kama ilikatika kwa muda mrefu inamaanisha kuwa yule ambaye alikuwa anapaswa kuchunga wagonjwa hawa hakufanya kazi yake vizuri, au labda ni vyombo ama inaitwa vifaa ambavyo vinatumika hospitalini vina shida, vina tashwishi kidogo ambazo serikali inapaswa kuviangalia pia ili kuwasaidia wagonjwa. Kwa hivyo taarifa ambayo hii ni kwa kina kwenye ukurasa wa 5 utakuwa unaipata kule, mwandishi atakuwa ameangazia kwa undani.
Ukurasa wa 8, waandamana Haiti dhidi ya magenge. Raia walaumu serikali kwa kushindwa kudhibiti muungano wa magenge jiji kuu. Kwa hivyo ni raia wa Haiti ambao waliingia kwenye streets na pia kuanza kuandamana kwa sababu serikali imeshindwa kudhibiti muungano wa magenge kwenye jiji kuu. Tumekuwa tukiona maafisa wetu wa polisi wengine wakiumia, wengine wakipoteza maisha yao kwa sababu ya kupigwa na genge ama kwa sababu ya magenge ambayo yanaendelea kuleta ama ukosefu wa amani kule nchini Haiti. Kwa hivyo kwa sasa wenyeji wa huko walijitokeza na kuandamana ili kuambia serikali kuwa hawaoni kidogo kile ambacho wanaendelea kukifanya haswa kwa swala la usalama nchini Haiti. Tukisonga mbele, mjeledi wa Trump waangukia Kenya. Ni mjeledi wa Trump waangukia Kenya. Biashara imepata pigo katika biashara yake ya Amerika baada ya Rais Donald Trump kutia saini agizo linaloweka ushuru wa 10% kwa baadhi ama kwa bidhaa zote kutoka Kenya. Kwa hivyo zile bidhaa zote ambazo zitakuwa zinaelekea ama zinauzwa kwenda Marekani zitakuwa zinatozwa ushuru wa 10%. Ni taarifa ambayo tumeona ikiangaziwa sana na kwa sababu ni pigo kubwa haswa kwa wanabiashara ambao wanategemea soko la Marekani haswa kwa kuuza nguo, kuuza bidhaa tofauti haswa labda chakula na vifaa vingine tu vingi ambavyo vinatoka Kenya kuelekea Marekani. Kwa hivyo kwa sasa wanabiashara wanakuwa wanapata changamoto kwa sababu Rais Donald Trump alitia saini ya agizo la kutoa ushuru wa 10% kwa bidhaa zote ambazo zinatolewa nchini Kenya kuelekea Marekani. Na pia tunaona hapo kando kwenye ukurasa wa 4, Wakenya 5,000 wakwama Ethiopia. Serikali yasema haina bajeti ya kurejesha raia Wakenya wa 4,900 wanaoishi Ethiopia. Kwa hivyo serikali ya Kenya imesema kwa haiwezi kuwarudisha Wakenya 5,000 nchini Kenya kwa sababu hawana fedha, hawana hela. Lakini kweli ni pesa hamna ama kidogo kuna yale ambayo hatujaelezwa vizuri? Taarifa hii utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Taifa Leo. Ni baadhi tu ya yale ambayo yameangaziwa kwenye magazeti asubuhi hii ya leo, na ni tumaini letu kuwa umeweza kuelewa yale ambayo yanaendelea haswa kwenye siasa. Tumeona siasa zikiangaziwa kwenye magazeti asubuhi ya leo, tumeona usalama ukiangaziwa, lakini leo pia tumekuwa tukiona sheria ikiangaziwa kwa sababu tumeona gazeti nyingi zimeangazia Douglas Kanja ambaye ni Inspector General wa maafisa wa polisi nchini Kenya. Tumeona akizungumziwa sana, wanasheria wanataka ajiuzulu ama aombe msamaha. Kwa hivyo yote ambayo tumezungumzia siasa, hali ya afya, hali ya usalama nchini Kenya na nje ya Kenya, na pia tumeona biashara ikiangaziwa ambapo tumeona 10% ya ushuru imeongezwa kwa bidhaa zote ambazo zinatoka nchini Kenya zikipelekwa Marekani. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele kwenye magazeti asubuhi hii ya leo, na ni dakika 27 zimekatika baada ya saa 2 asubuhi. Nataka nipitie jumbe zenu kule kwenye Facebook nione ni yupi yule amekuwa akijiunga nasi wakati ambapo tumekuwa tukiendelea na taarifa zetu ama na kipindi chetu cha Pambazuko asubuhi hii ya leo. Kumbuka kwamba unaweza kutumia ujumbe kwenye Facebook @NdiziTV News Digital, na pia kwenye YouTube @NdiziTV News, na tovuti yetu ya www.ndizitv.co.ke. Wengi sana wanaendelea kuniandikia jumbe zao ambapo wanasema Duncan Ombani anasema kutoka Igoma, Nyamache Bumugacho Bobasi, enjoying the program so much. Asante sana Duncan. Naona Frederick Ogembo akisema good morning kutoka Nakuru City, tuko tuned in live. Na pia namuona Cloud Nyakeza akisema tuned in watching
as usual. Wengi sana naona mnaendelea kutuma jumbe zenu, kama naweza kuzipata zote. Naona mwingine natumai kwamba nimepitia zile nyingine ambazo zilikuwa zimetangulia. Kwa hivyo tunaendelea na kipindi chetu cha Pambazuko. Tukumbuke kwamba siku ya leo ni siku ya Ijumaa na ni Ijumaa ya sanaa. Kwa hivyo tukikuwa tunarejea kwa muda mfupi tu, tutakuwa tunazungumza ama tunaendelea na kipindi chetu kama kawaida, sanaa, ambayo itakuwa inakujia hapa ndani kwenye kipindi chetu cha Pambazuko, tukiendelea kukaribisha weekendi kwa njia mwafaka. Naitwa Jacinta Nyabeta, nitakuwa narejea kwa muda usio kwa mrefu. Unatazama Ndizi TV. Huduma zinazotolewa katika hospitali ndizo zitakazomfanya mgonjwa kwenda katika hospitali hiyo. Ram Hospital Kisii wana uwezo wa kutoa huduma mbalimbali zikiwemo out and inpatient, MCH clinic au maternity, consultation, pharmacy, rehabilitation, ultrasound, CT scan, x-ray, dental, optical, laboratory services, major and minor surgery, 24-hour ambulance service, occupational therapy, physiotherapy, dialysis na zingine nyingi. Unaweza kulipia matibabu kutumia bima tofauti kama vile AON, Minet, Liaison Group, AAR, Trident, Britam, Madison Insurance, APA Insurance. Matibabu kwa wagonjwa waliolazwa ama inpatient yaweza kulipiwa kupitia mfumo wa SHA. My name is Robert Ukogai, Business Administrator, Ram Hospital Kisii. I want to welcome all those people who are registered with SHA to come for inpatient treatment and also dialysis. All services are covered with SHA except outpatient services. Karibu mpate matibabu ya hali ya juu kutoka kwa madaktari na wauguzi wetu. Kwa mengi zaidi, tupigie simu kwa nambari 0705239289 au tutembelee katika mji wa Kisii karibu na Kisii Law Courts. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Wewe ni fundi wa kujenga nyumba au una nia ya kujenga nyumba? Basi duka la Shah Ceramics ambalo lipo mjini Kisii mkabala na jumba la Mocha Place wanauza bidhaa mbalimbali za ujenzi kama vile mapo tiles, chuma aina mbalimbali, mabati, simiti, PVC ceiling, vioo na cabinets, tangi za kuhifadhia maji, chain links, MDF boards, ceiling boards, rangi aina mbalimbali hadi zile zinachanganywa na kompyuta, bulbs, zulia aina zote, power tools, showers, pump za maji, kufuli, gypsum boards na zingine nyingi. Wapigie simu kwa nambari 0703943972. Shah Ceramics for hardware and sanitary. Unatazama Ndizi TV.